بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد الدرس الحادي عشر صوم لكم من موجة كتك كتاب الدروس المهمة لعامة الأمة لشيخ العلامة عبد العزيز ابن عبد الله ابن باز رحمه الله تعالى مبطلات الصلاة أنا سيما رحمه الله تعالى كتبك نتفاتا ni mubtilatu sala, mambo yenye kubatilisha sala. Qala rahimahullahu ta'ala mubtilatu salati wa hiya thamania. Anasema Sheikh rahimahullah mubtilatu salati yenye kubatilisha sala, yenye kuharibu sala, wa hiya thamania, navyo viko nane. Mambo ambayo mtu akiyafanya sala yake inabatilika na haribika viko nane. Anasema al-awwal, jambo la kwanza, al-kalamu al-amd, maneno ya makusudi, kuzungumza makusudi katika sala, ma'adhikiri, pamoja na kujua na kukumbuka kwamba haifai kuongea, kwa maana mtu anazungumza akiwa anakumbuka kabisa, si kwamba anafanya hivi bahati mbaya au mshtuko tu, la, ma'adhikiri, pamoja na kukumbuka, wal ilmi, na kujua kwamba hapa anasema uko sawa eh? Kana shaka kwamba nimeongea au sijaongea, maadhikiri pamoja na kukumbuka kwamba anajua, wal ilmi, yani pamoja na kukumbuka, wal ilmi, na kujua na kuwa na elimu, tuko sawa eh? Ama nasi, ama yule aliyesahau kuongea kukusahau, yani alisahau kwamba katika sala akazungumza, wal jahilu, na mjinga asijua kwamba kuongea kwenye swala haifai ajui yeye, fala tabtulu salatuhu bidhalika, basi aiharibiki swala yake kwa kufanya hivyo. Umeelewa shaka nachokusudia? Alkalamu al-amdi, maneno ya makusudi, kuongea kwa makusudi, maadhikiri, pamoja na kujua, sio kama mtu amesahau, sio pamoja na kukumbuka, sio kama mtu amesahau, anakumbuka kabisa, wal ilmi, na kujua kwamba anajua kwamba ukiongea katika swala, swala hakuna. Tuko sawa eh? Ama nasi, ama yule aliyesahau, nasi sahau, waljahilu, na mtu mjinga, fala tabtulu salatuhu, basi haiharibiki swala yake, bidhalika, kwa huku kuongea, haiharibiki swala mtu mjinga au mtu alisa. Tuko sawa eh? Kwa hiyo kuongea kwa makusudi kuna haribu nini? Kuna haribu swala. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, tulifahamike kwamba kuongea kwa makusudi katika swala kunaharibu swala. Jahili anayekusudiwa hapa ni yule ambaye hajui kwamba kuongea katika swala haifai. Tuko sawa? Yule ambaye hajui kuongea katika swala haifai, akijikuta ameongea katika swala, swala yake ibatiliki. Na ile utagundua ile sahaba aliyesilimu, ile bidii aliyesilimu alipoingia katika Uislamu, mtu mmoja alipiga chafya, kwa sababu kanuni ilivyo, kupiga chafya katika swala, wewe uliyepiga chafya unaruhusiwa kusema alhamdulillah, lakini wa pembeni anaruhusiwa kuambia yarhamukallah. Sio, umeelewa? Aliyepiga chafya ndani ya swala, sheria inamruhusu kusema alhamdulillah, lakini sheria haimruhusu aliyemsikia anapiga chafya kumwambia yarhamukallah. Sasa ile bedui sahaba aliyopiga chafya akamwambia yarhamukallah, umeelewa hiyo? Sasa kumwambia vile ni kuongea katika swala. Sasa yule kaongea katika kiwa juu. Sasa riwaya hadithi inaonyesha kwamba baada ya swala yule sawa mtume akamwambia arudie swala yake, akamwambia arudie nini? Kwa nini? Kwa sababu jahil, ana udhuru huo, alikuwa hajui kama kuongea katika swala ifai. Tayib, jambo la pili ambalo linaharibu swala, adhahiku, kucheka. Tuko sawa eh? Kucheka katika swala kunaharibu swala, tukacheka katika swala.
kucheka katika sala kuna haribu. Na kuna khilafu baina adhahiku na atabassum. Atabassum kutabasamu na adhahiku kucheka. Kuna kuharibu swala ni adhahiku kucheka, sio atabassum kutabasamu, isipokuwa ipendezi katika swala kuleta tabasamu ambayo inaweza kupelekea kicheko. Ingawa kuna watu wanachekesha yani. Ndio eh? Unaweza kusali na mtu anakuchekesha kweli kweli, yani na kuchosha kile kitu cha kucheka au ucheke tu. Kwa hiyo inakuwa hivi. Na wani mko sana mtu mmoja alikuwa mimi kwa safu ya 4 kwa safu ya 3 kwa tukirukuu ile yeye anamchukulia kwanza imamu ndio anarukuu. Tukiitidari kwanza alijaribu mpaka mtumie imamu. Sasa watu kama wanaweza kana afu ni mtu mzima. Sasa tabasamu aliharibu swala. Tunakuharibu swala ni kule kucheka. Kwa hiyo jizuie usije ukacheka katika swala. Bali unaochoona ni fikiria kwamba sema kwamba minal kabai. Kucheka katika swala ni katika madhambi makubwa. Sawa eh? Tayeb. Al-aklu kula. Kula katika swala. Kunaharibu swala. Mtu ana biskuti yake akifunga swala ndio anakula. Na vitu vingine kama hivi ni mambo ambayo yasiyofaa. Nini hukumu ya chakula kipikwa katika meno? Alafu ndani ya swala wakati wa ulimi ukakitoa kikawa kwenye ulimi, je, una meza na teme? Ah, sheria inataka uteme, usimeze, usile kwa sababu kujitoa katika mashaka. Sawa eh? Kula kunaharibu swala. Ashurbu kadhalika pia kunywa. Al-aklu washurbu, kula na kunywa. Vitu kama hivi vinaharibu swala. Ndio maana kile takbiratul ihram, yani takbira ya kuhirimia. Wanajua kwamba tafsiri kwa maana kama takbira ya kuharamisha vitu vyote. Mshaelewa? Kwa maana sunna ya Allahu Akbar, haram kuongea, haram kucheka, haram kula, haram kunywa, vyote ni haram. Takbiratul ihram, takbira ya kuharamisha. Wanajua kwamba tafsiri hivyo. Kuhirimia swala kwa tafsiri hiyo. Tuko sawa eh? Tayeb. Kadhalika pia jambo la tano, inkishafu la aura. Kukunjuka tupu. Inkishafu ni kama vile istirika, kukunjuka ikaonekane, kuonyesha tupu. Inkishafu la aura, kuonyesha tupu kunaharibu swala. Tuko sawa eh? Na auratu rajuli baina suratihi alafu wa nini? Wa rukubataini. Tupu ya mwanamume baina suratihi wa rukubataini, ni baina ya magoti yake na kitovu chake. Suratu ni kitovu, rukba ni goti. Kwa baina suratihi wa rukubataini, baina ya kitovu chake na magoti yake, akionyesha kitu cha hapa katika chote kile masuala yake, na kufanyaje, inakuwa imbatilika. Sawa eh? Naam. Kwa kistiri kitovu, basi unakuwa umeshastiri uchi upande wa juu. Kivaa nguo inafika baina mfili, inafuka magogo, magoti, basi unakuwa umevaa nguo ambayo ni stili tu. Hapo swala inakuwa ni safe. Mmoja kwamba kuna nguo kivaa, swala inakuwa safe, lakini bado unakuwa unaswali katika hukumu ya makruh. Mfano mtu akaswali na kaushikoje singlet vest, anakuwa anaonyesha mkopo wa wasi, inakuwa na hukumu ya makruh kwa sababu kwapa zinatoa harufu. Na Mtume anasema fa innal malaikata tataadha bima yataadha bihi banu Adam. Mtume anasema malaika wanaudhika kwa vita ambavyo wanadamu pia wanaudhika navyo, si ndio eh? Au naweza bila naweza kumsho kwa pani hivi kwa makevi kwa baba kumsho, si anaudhika eh? Basi malaika pia wanaudhika. Ni kuna Allahu Akbar, ni kuna sinabidi inayenyuka hivi, kwa maana kope inakuwa wazi. Sasa malaika pia wanaudhika kwa yale ambayo wanaudhika na damu, kwa swala inakuwa katika una swali katika hukumu makuu. Sasa kwa ni vizuri kuvaa nguo yenye kustiri kustiri mwili wako vizuri. Tayeb. Jambo la sita lenye kuharibu swala, al-inhirafu al-kathiru. Kugeuka geuka kwingi. Utulii. Mara umeangalia juu kidogo, mara umeangalia pembeni, mara umegeuka nyuma. Al-inhirafu al-kathiru, kugeuka kwingi. Kwa hiyo anachoona akasema kwamba kugeuka mara moja kuharibu swala. Lakini unaingia katika makruh. Ila kule kwa kizidi sana kunaharibu swala. Al-kathir kwingi. Al-inhirafu al-kathiru, kugeuka geuka kwingi. An jihati al-qibla, kutoka upande wa kibla. Yaani utulii jicho lako pale kibla.
nalo naangalia kidogo umeshuka, ukiruku kidogo nataka kumchungulia wa nyuma. Wa nyuma yako nataka kumchungulia paka umuone. Ah, na kama wengine wakisujudu hivi basi wanatumia ule upenyo kuchungulia nyuma kama hajavaa kanzu. Kwa al-inhirafu al-kathir, ukigeuka kwingi, anjihati al-qibla, kutoka upande wa kibla, kuacha, yani ana hapa kwa maana ya kuacha jihati al-qibla, upande wa kibla, mfano wa kulia, kushoto, nyuma, juu. Tuko sawa eh? Basi jambo hili linaharibu nini? Linaharibu swala ya mtu. Jambo la saba linakuharibu swala, al-abathu al-kathir, michezo mingi. Tayeb. Al-abathu al-kathir, michezo mingi, kucheza sana. Kucheza sana kwenye swala eh? Michezo hii. Michezo ile mingi inaharibu, inaharibu swala. Al-mutawali, yani kufuatana fuatana. Na inasibika katika michezo kujikuna kwenye kufuatana mara nyingi. Yani wewe kila muda tu kila muda huko hivi tu. Hiyo yote ndio michezo inayosadika. Al-abathu al-kathir, michezo mingi. Al-mutawali, yani kufuatana. Utulii. Mara mkono umetoa alafu umeweka umetoa umeweka kichwani, umevua barakashio, umekuna, umevaa tena. Ukishuka mkono unashuka chini, umeingia kwenye ndevu tena umekuna. Ukitoka hapo na uli kwenye magoti unakuna kwa ha. Hiya al-abathu al-kathir, michezo mingi. Inaharibu nini? Inaharibu swala. Tayib, jambo la nane, intiqadu at-tahara, kutenguka kwa tahara, kuharibika kwa tahara. Intiqadu at-tahara, kuharibika kwa tahara, pia kunaharibu kunaharibu sala ya mtu. Kwa mtu anayesali basi ajitahidi aitulize vizuri tahara yake. Ndio maana ni makuruhu kuswali ukiwa na haja. Katika mambo ni makuruhu kuswali ukiwa na nini? Ukiwa umebanwa na mkojo au kinyesi. Kwa maana jua hapa sasa hapa ninakiliza kinyo huko na ngoja nisali kwanza niende chuoni. Yaani kwenye swala ndio unabana sasa. Hii ni makuruhu kufanya hivyo. Kuna mambo makuruhu katika swala. Kama niliyotaja la kwanza pia ile hapa. Katika mambo ambayo pia hayafai Mtume kayakataza ni kuswali mguu wako umekunja. Kama kanzu unakunja mkono hivi. Unaona hata anakunja hivi eh? Anakunja hivi anaingia kwenye swala akiwa amesali. Hii jambo ni makuruhu kisheria, haifai yani. Mtume amekataza kuswali mtu mguu wake umekunja. Umekunja hivi mikono na swali hivi. Au unakunja suruali huko chini, unakunja fundo na swali, au unakunja mikono yako ya kanzu. Hivi ni vitu ambavyo ni haifai. Mtume amekataza kuswali mtu akiwa hivi. Tuko sawa hapo eh? Tayib. Ad-darsu thani ashara, somo la 12. Shurutul wudhu'i, masharti ya udhu. Somo la 12, masharti ya udhu. قال العلامة ابن باز رحمه الله تعالى شروط الوضوء وهي عشرة. ابن باز anasema masharti ya udhu nayo ni 10. Yako 10. La kwanza akasema al-islam, uislamu. Anachukua udhu wa muislamu. Tuko sawa eh? Au si udhu wa kafiri. Neema atakikupa hoja kwa nini Omar kabla ya kusilimu alitaka kushika Qur'ani, si ndio eh? Akaambiwa innaka mushrikun najis, wewe ni mshirikina najis, nenda kachukua udhu. Akapewa mali ya kuchukua udhu kisha karuhusu kushika. Kwa nini achukue udhu na yeye si muislamu? Yani mtu akatumia kisa hicho kuhalalisha kwamba udhu wa mshirikina ukafiri unajihusu. Aljawabu ya kumjibu mtu kama wewe ni kwamba wakati vinafanyika tukeli bado masharti haya hayakuwepo, bado swala haikufaradhishwa. Umeelewa? Na haya nikuja baada ya kufaradhishwa nini? Kufaradhishwa swala. Kwa hiyo hawezi kutumia kisa hiki ambacho kimetokea mwanzo wa Uislamu akatumia kuja kutumia swala mfili mkoa ngapi? Mwaka wa ujui. Tumesomaje? Wakati tunasoma katika nani? Usulu thalatha. Umesahau? Ah, kitabu unacho ninakapitia sisemi sasa. Lakini miaka yote hii hapa ilikuwa swala ijifaradhisho. Kwa hiyo tukio limetokea mwanzo.
Kwa uwezi kutoa hukumu ya jambo la mbele kwa tukio la mwanzo kabla ya hukumu hiyo kuteremka. Kwa jawabu lake liko hivyo. Kwa al-islamu uislamu wal aqlu akili, kuwa na akili timamu. Kwa maana huyu wa mwenda wazimu ukubaliki. Tuko sawa eh? Naam. At wa tamyizu na tamyizi. Nishafanya ni maana tamyizi eh? Nafahamika si ndio eh? Umri ambao mtu anafikia kujua zuri na nini na baya. Wa niyatu na nia. Kama anasema Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di alayhi rahmatullah, wa niyatu shartun li kulli al-amal biha salahu wal fasadu lil amal. Nia ndio masharti ya kila nini, ya kila matendo. Na amesema ndio katika mambo yake mengine ya sayyidullahi wadarul akhir, anasema sa'ida alladhina tajannabu subul ar-rada wa tayammamu limanazil ridwani. Wa tayammamu kwa maana wakasadu, wakakusudia, ndio nia ilipatikana. Anasema katika masharti wastishabu hukmuha, wastishabu hukmuha bi alla yanwi qat'aha hatta tatimma taharatuhu. Nikuja istishabu hukmiha itakuwa hivyo kwa sababu ya idhafu, si ndio? Istishabu inakuwa ni mudhafu, hukumu inakuwa ni nini? Mudhafu ilayhi. Wastishabu na kufuatanisha hukumu yake. Sawa eh? Na kuifuatanisha hukumu yake bi alla yanwi qat'aha, ya kwamba mtu asinuie kukata huo udhu hatta tatimma taharatuhu, mpaka itimie tahara yake. Tuko sawa hapo eh? Na mpaka itimie nini? Itimie tahara yake. Kwa maana wakati umechukua udhu katikati pale, ukitia nia tu kwamba sijui niache nisichukue udhu tu, ngoja niache. Ukaenda zaidi kidogo ukasema ngoja niendelee kuchukua udhu. Ulilisha kulisha mikono viendelee. Ulishatia nia hapo ya kukata udhu. Oh, ukifika maana yake una udhu, anza tena mwanzo. Hata kama viungo bado vina maji. Umeelewa hapo eh? Sahihi. Anasema wanqita'u mujibil wudhu'i, na kukatika vyote vyenye kuwajibisha udhu visiwepo. Masharti ya udhu hayo. Na kukatika vyote vyenye kuwajibisha nini? Kuwajibisha udhu visiwepo. Yaani kama vile upepo, ukitoka sasa unatakiwa ulaniwe. Uchukue udhu, si ndio? Sasa visiwepo hivi wakati unachukua udhu. Ili udhu wako ukamilike. Vyote visiwepo. Ambao vinawajibika kuchukua udhu, kikutokea lazima uchukue udhu, vile vile visiwepo. Ndio vimekatika. Tuko sawa hapo eh? Wastinja'u, na kufanya istinja. Kwa huwa eh? Na yeye ni kufanyaje? Kujisafisha bilmai, kwa kutumia nini? Kwa kutumia maji. Haja kubwa au ndogo, si ndio? Awili istijmaru, awi istijmaru nako ni kutumia nini? Mawe. Kwa kanuni mawe mangapi? Mawe matatu. Chini ya hapo sheria ikubali. Inakubali zaidi ya hapo, lakini kwa idadi ya wiki. Toka matatu na kuja matano na kuja saba hivyo. Sawa eh? Au istijmaru kabla huu, au kwani istijmari au istinja kabla ya huo huu. Tuko sawa hapo eh? Umekwenda haja basi hapo unafanya istijmari au istinja kabla ya huo. Na istijmaru ni badalu istinja. Hii ni badali ya istinja. Kwa maana kwamba umekosa kabisa maji na unafanya istijmari. Hapa kuna uchaguzi hapo eh? Au hapo ikusudiwa kwamba ni ya kufanya khiari. La, au yako ni kwamba imeshindikana hii basi. Naelewa hapo eh? Hayo. Anasema watuhuriyatu mai, na ule utahara wa maji, maji ya utahara. Yasiwe maji ambayo ni najisi. Chukua udhu kwa maji ambayo ni najisi basi udhu ni batil. Watuhuriyatu mai, na utahara wa maji, wa ibahatihi, na kufaa kwake. Maji ya utahara kini hayafai kwa ajili ya udhu. Mathalan mtu achukua udhu kwa kutumia soda. Sio au juisi. Ni kweli ni tohara, ina najisi, si ndio? Lakini je, haifai. Chukulia udhu haifai. Kwa hiyo patikana tuhuria tu mai
utahara wa maji wa ibahati hii kwa sawa kwake. Hiyo inafaa pia kusikia uzu. Isiwe maji ambayo hayafai kusikia uzu. Tuko sawa hapo eh? Naam. Inawezekana ndio maji tu yake yana sabuni na mapovu. Kichukua uzu mdomoni povu. Ukipaka kwenye mkono zitakuwa povu. Hayo maji tahara kinyaya hayafai. Kwa watuhuria tu maji wa ibahati hii na utahara wa maji na kufaa kwake. Kwaje hapo? Haiwezi kuwa waibahatihi. Itakuwa tuhuria tumai wa ibahatuhu. Kuna dhamma, kuna kasra. Ha? Kuna dhamma ya. Sababu ya wawu itakuwa ni wawu ya nini? Itakuwa wawu gani? Wawu al-atfu. Na maatufu ya itakuwa ni tuhuria. Kwa tuhuria tumai wa ibahatuhu. Na utahara wa maji na kufaa kwake. Wa izalatu na kuondosha ma yamna'u kichenye kuzuia usulahu kufika hayo maji ila albashara katika ngozi. Kwa kama vile rangi za kucha kwa sawa eh? Inazuia maji kuingia au labda kama mwanamke amesuka nywele kiasi ambacho maji hayapenyi hawezi kuchukua udhu maji, yani kuondosha chenye kuzuia maji kuingia katika mwili. Na kuna mambo mengi ambayo watu wanayatumia katika maisha ya kawaida yanazuia maji kufika katika nini? Katika ngozi. Tuko sawa eh? Kwa kuondosha chenye kuzuia maji kufika katika ngozi. Uliyakataza kuchukua udhu kwa kanzu yako iko hivyo, uliyakataza. Cha msingi tu maji afike kwenye ngozi hiyo utakuwa umeloa sasa. Kwa maana sheria inataka kuna kiorua wanakuja hivi ili unanini. Sawa eh? Kwa kuondosha kile ambacho kinazuia ma yamnao chini kuzuia usula huu kufika hayo maji ila albashara katika ngozi. Hilo ni sharti lingine. Sharti lingine la udhu anasema wadukulu wakati salati, na kuingia wakati wa swala fi haqqin. Tuko sawa eh? Hii fi haqqin man hadathahu daimun. Kukuja hivyo. Hadathahu hadathuhu. Hadathuhu. Kwa dhamma thasi, ndiyo? Anasema wadukulu wakati salati, na kuingia wakati wa swala fi haqqi. Hii inahusika kwa yule ambaye, yani tunasema fi haqqi, kwa haki. Au hukumu hii inakuja kwa yule ambaye man hadath fi haqqi man, kwa yule, kwa haki ya yule ambaye hadathuhu daimun, hadathi yake ni ya kudumu, ya kuendelea. Kwa hiyo yeye ana sharti hili la udhu lingine, kwamba yeye udhu wake utakubalika mpaka achukue udhu ndani ya wakati. Kwa maana wakati wa dhuhuri umefika, achukue udhu wakati wa dhuhuri. Akichukua udhu kabla ya dhuhuri, swala yake na udhu wake itakuwa sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu huyu hadathi yake na kusubiriwa kujamba ili kutoka upepo. Tuko sawa eh? Hadathi ni ule kutoka kwako kwa upepo. Kwa maana huyu mtu anakuwa muda wote atakuwa na upepo muda wote yani. Na kuna watu wale matatizo wanafahamika, si ndio? Na kuna mtu ambaye hadathi yake tunasema ule uchafu wake ni mkojo, muda wote unamtoka. Si unafahamu? Kuna mtu anakuambia bwana wewe katika kubadilisha nguo atachoka. Hata swali azadhuri na swali kuanzia adhuri mpaka asabisha nguo karibia 5 au 6. Muda wote mkojo unamtoka tu. Yaani anayo matatizo kutoka na mkojo mara zote. Sasa huyu aambiwi kwamba unaswali na mkojo, swali lako ni batili. La, huyu aambiwi hivyo. Huyu anakuwa na hukumu nyingine, anaruhusiwa kusali na mkojo wake. Lakini sheria inamtaka anachukua udhu kila anapokuja muda wa swala. Huyu ana hukumu yake nyingine kabisa. Mshaelewa? Hao watu wana hukumu zingine. Na haya wameyataja wanachuoni kwenye vitabu vingine sasa. Wanachuoni wa fiqh wametaja hao watu ni ashabul a'dhar, watu ni udhuru maalum, tajua hivyo. Tuko sawa mpaka hapo eh? طيب فايو هيا من شرط يقول نقف بهذا القدر صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.